Ainda hakina logo na vulaa kwani landa. Unajua nasikia ni kama nimezaliwa tena last. Sijana mlilazimisha na first ukavaa sweta yangu. Leo nimevaa boxer yako. Tuone kenye utanifanyia. Kwanza ni mpya. Hai? Hiyo team boxer yangu. Hai ati si yako. Hiyo team boxer yangu. Hata ukikataa mimi najua ni yako. Si wewe ndo unavaa hizo boxer za yellow. Nzikatai ni ya yellow na nzikatai ni ya yellow lakini hizi yangu ulivaa tu na siku moja tu na hata ilikuwa mpya. Ukainzeesha tu na siku moja ikatomboka. Nikapelekea fundi hata sijaiendea. Mimi najua ni yako. Na nitavaa leo na niito boy leo na ukuje na wewe tuone kenye utanifanyia. Hapana, hiyo si boxer yangu ndagi. Nataka nijue ni kondo gani umechukua boxer yangu hapa nje. Nimeandika tu saa hii saa hii. Jana haijakauka vizuri. Last ni wewe. Lakini mimi first mimi sijachukua hiyo boxer yako hata hizi nitoshia first. Ndagi ndio amesema sijui alikuwa nayo. Okay, hivyo ni wewe kondo hii. Umechukua boxer yangu kwa nini? Meria niambia ndio nikitaka kumbeba lazima nikuwe na boxer. Sasa nikaona tu ya yellow tu nikaona cha tu niichukue first. Kama alikuambia lazima ukuwe na boxer umbebe, hakumaanisha suruali. Alimaanisha boxer pikipiki. First pole, mi hata sikujua ya boxer ni yako first. Nilikuwa nadhani hata ni ya last first. Daki unajua saa inuna kuwa na ujinga sana. First pole, mi sikujua ni yako. Sasa next time ukiambua boxer, si suruali ni pikipiki. Pole, first, acha ndakumbaya yako first.